daddy did a smaller little. Eh? Not sticker. Daddy wanted to bring a swimmer. Not a swimmer. No swimming at it? Eh? Oh, okay. She got a mother and didn't come to Allah. Could I tell you, Kuya? You go call this a commoner? Tell you, Kuya. Remember that, Dad? You never feel free, nothing. And I'm quite a faithful. As on the fat in my daddy. Can you move? The more. Shaka paper shape of moon to be. You can under fat in my daddy. One, okay, point number one, you understand what? The past. Oh.
Speak up. To understand the past event. Okay. To understand the past events. Is it? Uh-huh. Okay. Yes. Understand the people out. Okay. Okay. To understand the family. That's the same people. That's the same people. Yes? To understand our family. Speak up. To understand our family. I'm not beating. Okay, let me stand up. To understand our family, please. Okay. To understand our family, please. This is perfect. Mm-hmm. Again. Okay. Okay, we can get the books. The same for exercise. We can get the books and such. I'm going to go to the house.
So, baka milondolo era bano. Kaina alishwa mulesha sana na bano kuchira pali neyo. Wewe woli ngiro kwa kuli neyo. Na ina kuli wanina. Eh, kai woli mamemu na nje. Eh, hapa nivefi. Eh, mkwa hii. So, afi nanga mwaka la gawa nko. Baka milondolo era. Nomba, yashi yesufu babili. Alulimbinga wa mishimiki lako. Eh, au nifafi ni mwandi. So, kutontonga nyako ina. Tule tontonga nyako. Kati yetu mireke mureika la fefi ni. Yeah.
Emma. When now, I now, now, no, but to allow for a shall be a rock till I want to buy a for a jeep. Eh? Did she do it if you were going to come out later? No, but she should be able to come out. But now you go for it, you can have a push. Dimbiamo guarda come come che che dai di apa non mi sono scusa tu bomba tu cala fi la che ne ho tua quei cari fa o quella ne vo mo tu tonto kanya kwandi shikuru a pata pare che tinga tra un po' di shi la shi ne fiambu shi shi dia shi di paria e sho kwala o sokolo le che pa mbu shi tu shi te shi apo fiaba na vai ku skulu aba na mo shi mo na ta vai ka dia o okay eh Ndiye alishina lo edifia kuina nomba shirishinga cha chingu shikura kuina ko kuchinga kuina Bwana shiriko shiri uliko shiri 6 Oh, can she need to alarm on a face? That's to fight a customer or whoever to get a location. I was an animal, somber and father left for ambushing. I was she begged if I ever left for ambushing. Oh, you speak human and deaf. Eh, how in the London? How in London again? How in the London? Eh, how in? Apart from to a large thing of feeling, Alamona, she begged you. Eh, then in Anamona, if I land you, if to a large shine. Shishi we au kuna kwenye nchini mlete na la duala na fena yana pamba rifira fine elenga tu ala nchini ya elo mishi yonombe kia kufia kuisa na au mwe mula nchini ya fishi nkapani tumu ya muko chiteri ya shifu mwe muko lale luke eri ya shaba na waka yekusu waka anyo kuya kusuku yo awe haba na walingiro kia kusuku kwa kaya wane wa kusunga ifo ma awe alola nkula nifi fine yao sana awe na atasha mwe ya ningu fone nsaroku sana Barabakadi. Bakadi. Barabakadi kuri mati. Namba bati kuri ama sabu. Sabu kuni wata wata di sana ni wata bati. Aina kada balen panga kwa kumuri mati si barabasa. Bati bakadi ni fikia hii. Bakadi bati na sana ni sana aina kada. Eh kuchu tafuku. Bati sana bati. Desa. Eh atu sana wanga muda. Eh na hivi na. Eh. Kufuni ndako. Dom fuako namba. Yo ni walikuwa wasi akidi. Wana bwasha ni kadi. Uli mkopoka hii. Ndeo mfati ni mkopo. Wawe, namba understanding huku mfuoro, mfa namba understanding. Wawe, kwa angala ukonye, ndeo ndeo palipo mfanyo mfanyo. Bashimu anaba katisi yetu baka puye shaba. Antu basabe, nabarifa mwini mkunza mwishu, namba hindi ni isina yoke. Wawe, not sad. Kirisi, tule ya tuwala chero. Kwa yetu fukushi, ebu wafia buwela, mwame ila hama kopo. Emily,
Thank you.
Congo. No, no, no. Finish first. Si un fue fia eso. Ukanjiba fiwe mwine.
Uko kasala kofi. Kudubai. Hey, kudubai, kutuka wama. Na wama nandi wa kudubai. Anji wa ita kwa wama. Walipa sana wa nitukuli. Tituwe shi kofi na kofi. Mwini ni finu chako sa Zambia. I'm going to go to Nigeria. Wala shaga tongtong kanyi sila fi ni fi na kuishiwa ni fi dianga fi ajitika tukesa kwa mfo alicho na kute minua kufutukumweko nga wa mfi wano kuwa vi ni mwishi uwe wana ni ebu ni mfo shala kutukwe wano kwa nachukuli kwa mfo. According to the police, I'm going to go to the police.
Isarele ine vamforesha wa ping. Vakora mforesha ya ping. Nishiwanchida. Kale kwangu. Ngakutwala. Nishini kumuchira. Ngakutwala tawade shiva bosa chitira bana ida pini ida vakurundira poka rampera mofera ngunduza. Yero ya shiranduza nichungulo. Ndipo iwanga cha kuti makonchero la feri yash. Nke shibe fya kuchidanzi yo boss. Yeah. Eyo mvika. Makale kwangu. Nke shibe fya makale kwangu. No pressure. But that is very small and little. Not sticker. Not a swimmer. Eko wa mafiati nyaka ke zaita titi no mafiati katika asumina fata kachitire katika asumina wa yako fena nangu muku mwana nangu miku hibiri nji na upu isheri ashi ifuni nji uu kuja vati kwena ni watata mbaka hibiri watata chidi wafute po so kwa watie vampe awane kutuwa kumepesha umundu mbafuta fya kachitike kukazwa mtafa imu wabe mbani akonka mbila peso kwa umano wabe I'm going to go to the house.
walavika deo tukaya kuya kumuli kuweba mbati ndio yomu nisa mti ufonka nyesa na kaina uishi mulu pia na aluwathi keda so finishu ulefuwa ili kwa hindi kufatuhu zari tuhu zari ya mba ok nala tuhu zari ok dekandi ya muna umuna andi mba tuli hapa nina kwa hita kumushini Lobo fia kulendela kakuti kwa chawe, nenda nzile fetu mzani. Nga. Awe nga nachiku pera ku 50. Adeji ya kana, mwari pere shi moku mpera fionsefi ndivu anpeni. Fionsefi? Ana fionsefi nkalache, fionsefi. Uchu ugalanda fiti mekusti. Nombe futu wale tolashti hivi. Kaye uliomu mendo, alisi ndira nga. Nomba mpere kwe ino, so nalaku, nalaku, kari wano kuna vino mungala penya munga. So nga chakwe wati, so kukere kanku pere ku 100 wache. Then they say, number one, come up with pushing. If we should say, Mamma Facula, Fedia, Shimpei. Nothing I come, Kumuli, my chip of Musango, which of Yaku, Abanivata, the good if you have some to say. Not a shop, Kumuli. Then, what is that? She's more than fishy. Shabano wish. The shop we were. Ale, não te cobro, cuja mãe não co, cobre. Cachê para não cachê para aquele, sendo ele. Ei, o que era foi? Naquele sendo ele. Cacou um dia, foi dessa forma. Cacou um dia. Ama pouco um gaia pô, já fina o anjo vamo. Mba, não me ouve te cuxo. Tasha. Oh, we got a pesa. Pamoen. Okay. Ying shwati. We got a pamoen. Uh-huh. So ni it's a motion show we got up. Push and then feel from the phone. Pamoen no fidia. So Tamoen. Yeah. I'm the boss, eh? I'm the boss. Boss, come on, come on. Ah, tawai case ya padi. Panya. Case. Tawai shu. Case motorcycle there. Why kataka? So. Ni mo ni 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 Would be a mutengo, a question of a voice, you think to a Oh, no, but they were good at the shop. Awesome. Hmm. Pen? Bah,
You mean Tasha will go to school? Ah, we carry a party, push and push up. Are you push? She will even go to Kurikon home, you go to school. Tasha will not issue and Tasha will send you. But no, I didn't go to school, I push at the same time. Yeah, in your wing. Ah, when the Wakaram better, she more later. It's against the law. The Tinjiman in Kaskuru won't fool that. Ero Milano. Peso. Para pena, mi sango. Padia. Yeah. Ah. Mas ilay ko dani nani kan, jopu yan. Yan feriu. Ah. So re mun ko na kan munda ko beba. Datin shibaina. No. Ko riko na bagai bare fati. Bade pena bade torai ka bade torai ka na kan yenye. Kare to option tantiko. Eh. Tasha. Hey, so you land up for moon. So in it, but that will be iteration. Gavin, the idea can be carried, can be carried, can be carried. She should have been about that. Now, Captura, Itoroshi, Vapesha Mukati, Captura, Vapesha Kuns. You wait, Quiz of a chinja, Quiz of a chinja, Muntu, and Quiz of a chinja, Okova chinja, Winno, ya. Kuba chinjo, Kuba chinjo, Kuba chinjo, Kuba panga panga, first to South Carolina Motor. I'm not going to be able to do it. Yakuana 5 Nabangu mfuwa nukunga kutu wangaka kutewa. Because kulinga na Zambian law, tulijeshita exercise pari nukita kufia wana wanaona. Echo mwene nene mwengwefe ingifi ingifi ya pala natuwa mpane, faweza, shani, na fingia mnyo utambulo pa mwanda wako wati. Haba na wana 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 ika. Kwena idili ashi, liashi idia kwa saa, tetiri kumbeke kwena. Tetiri kumbeke wana idili ashi. Basa nomba nishi murepi ula inye kukana upatasha na murepi ula imote tife mwombe. Yo. Pamula nduwa kuticha. Wa andru kulinga nolipo plora chalo. Chawa mena mchingiro kucho mwesa isanga umeisha tali. Tasha mwana uesikolo. Chile pilipo kulewa ti mwana umu nono shilingiro kwa techu. Upoka itete kwa nisho kusunge nanda. Yenisho tindea ndo kulewa ti. Tasha, take a room to go and take more paper and one of you at the school. But see, according to Fenachida, don't can you see? For what if you're not going to go to school? If you're not for fear, yes, she.
Maybe was a limbifia, chabeta mona. Immobile and naturally the poker told of money move as a good tap. Good tap. Gasuka fiat dashed in the Yo, that's what I made Pisha to Shavasa. Eh, we are dash and Renkanya Fukutini Mupa. A demanga chakuti, the bummer and folk to my watermulifie. We didn't have to my baba. Yo, ba Andrew Dashi, when I use it on the other. Ya dasha, Nenipa, the cast each hour. Erio, the woman go to the Kishapon, Boko Tasha, again to school. So ching feeling it, Nachingiria Potasha, Elka Nachingiria Ponaimo. Ngana wula imwe mfufu mulenje wukwewa timbeka kumkula wa ntiti kishitashu Tanya pape nempe niko tu zare nzo Sidase, ya speed vuka mtuona Tuona Last foot Nipu nilo kufola Last foot Yes, ndole shite wani Nipu kufola Chiyagi Ok, so mwana, naishu wana mbati na usumi mm-hmm. Eh, so you pick on your passion, Languati, Parish Vidi. Why got that? Parish Vidi to Kayako, Lumango for Smukanga. Oh? Eh, so Lumango for Squeak and to Kayako, Lumango Parish Vidi. But you what if you have for a if you for the moon, if you for the. Mm-hmm. Yeah, if you could stretch in ya. To let them buy my Chinese, come on a thing to them. Last fee, the China man, the cafe way, why don't we show first? What last fee? Any day, end the match. Why don't we show you? Today, yeah. Today, I'm watching the Oxenda. Never take over Chona, Jira, Kwa, Josha, Yakula, Shan Shan, Yakuba, Finipanga, and Dapa, Katura Kramu, Pa, Hakokale, and Lan. Okay. Last foot, if we eat daddy. Italy, to go send that with Italy. So, okay, what in them? Sana. Oh, so now if you should have ever. Oh, come even stanga Africa. No, could you sing to singa? Shum, which one, David? How good are you? I'm good then. Good then? Yes. Oh. Yes. What about you? I'm school river. Okay. Yeah. Guys, talk about rich man. Yeah, they are school. Rich man. At the work like a slave, you live like a king. Yeah. So, to a the money maker, the revenue 12. Children are going to be slave. So, but in Gachako, what masaba konga ife. Yeah, I remember because at the moment you are a king. Queen. Oh. Let it. Oh, huh. Last foot. King, I'm a king. You're my queen. Yeah. Mapulani, why got that? Ah, Mudivala. Last foot. But I'm wishing. Stay up on a wish quitting. No, look, operation at your freak. Look, not up to my phone. Huh? Okay, send the line and phone your nice out of church. Okay. Ah, that's just 7. Uh-huh. 6-4. Mm-hmm. 8-4. Mm-hmm. 8-3. Okay. Ed. Henry. Yeah. Alright. Yeah. Okay. Okay. Bye. Okay. Bye. Any English like a life about Tasha. Tasha, I got a good job to Tavanga in it, a funny shabby. Kairo Chapadi in it. The choice of people who are in the middle of the mafia. By the way, Vasa, Tasha, Dash will play and up. But I'm still an ammo. Chinche to hang a two did a goody. One fair gave him one monafi. I'm a rich man. Ninchi allies are two did a fetash and I'm going to come get 12.
chinshi fyecho mwinga mwana fatikwe na dashi echiye na ye kuti aisa vudishi aisa didal kuba fyashi nangu kuri moyo watu wasaye barenge ya baba ba msandru dashi ridifeli amuka sana indalama tashi pilibula kwate muntu ngakwate indalama nishumukite sambidile chirengo kweba ati muntu asambidile kumuna ma family zetu fuma kwa fuma ma family zetu sana sana so tasha kepo mwendo kwa kati hapo kuni mwe wandarama ili ofie life ya wa familia kuinga wa safe life kutia wa safe nechako wa tali sambili hile mwalishu wechupo chivu satila kwa sepilo kwa kati tasha nga lekele sikuno hapo kuni mpani na mwa tenda lama nga fia hapo efi upo familia ya kwaika ya kuisi mwala ndo ifi efi upo finga buzi ya tasha ya watu wa safi wa safi mwala kuchitika tuwa ni mwotu nisana kani mwalishuwa mchalo mu chupo wa chupo chivu sana kaidi mwa ma issues up sana sana so acha tu wewe na issue upo after we wa push afi wenzetu ndio na wewe chacha ni kila tu wasa ifu mwanga nasuka kule na mtisha mwanga ya ya shida kwa sasa sisi wewe na ponga mura ndio wa kuti tuareka na nina amba business then imo mambo kufunda ya na ponga alimbia cho mwanga chini ya afi mind ya ya shida kwa sasa na ile upande ile ya shi na chakwa bado kitifi apita kumbi ningo atensa mbuyu ya kuchangia kwa pamoja ndio kuti ndikasi ticha wako yo basa ushe kashi ipo ticha cha afi na bwana pakuisa kuli moyo because na ina cha ishi kwa kwatu ticha wako mbuyu sana ticha vipa sana namba iwe ori munandi at least wafaa kufia nchi afi nga ticha iyo inganyunga fuira mpati tasha ta wote tinga kwa kumpula iyo otherwise ulio mtetamushi yo seto imu iyo kwe actually ya na chepa mwenga mlefuwa ifu nishido lele niyaka tayawa kuhishe skulu otherwise pari inyoshita teti fuhombe ke teti watule kia waka namba wa nchito namba kaili chipe mbana chua mna nchila nda tumu alakashi nina mayape rongo imonave ndukuro ya watu nate mauti na ule ya tasha kudu infensio mtemenefe from the deepest of my heart nina mrole ya namba mwana kashifio kumulele awe mwana mga paka pasukuru fe pasukuru mwalisha fe life ya pasukuru yaa liya shidi yako sasa ni mwanistandu yutu ya kubati awe finga mwana mwafekti na mtu lishafi ya pari ni utuwa nditi kubombe ki nditi kubombe na kubomba okay kamu nana? Na totera sana na tasha na totera. Yo, mshahara mtendeni. Yeye mkuu na totera mkuu aje na tasha sana. Awe, yashi ya kutosa. Mwana shash, kwenye chana miti la nichi, nani kwa taka kwenye shi? Kuri kumu ame kwa na wewe na tiare, fu kumi kwa weke la. Mbashi shime kwa mwana la ndani la mshahara shima, nani sio mshahara mbele kani pani. Kuwa mfashukula fiyo mwanalelanda? Njito mwanande kutika. Yomba imu mwanalanda kusha nipoli didi ya shumu mwanalete. Pali didi ya shi? Awe. Lili feria anguka. Epo fena alifika muka tika mwanda. Polo kisha kufika munga fuma fiyashi. Mwanalete mchinshunga namba sana. Mfua fiyashi wako. So ote ntukonga nye epo fema mwananego. Tupangi chintu chumu. Ao kwa na nevo uyuta au kwa au na yumba tena kufira ngapia mbovu chika kupata kare kama mungu kari uliomu mbe umfu iruliya shiri ili nono sana nevo na kana kama mungu ni uyuka nufia kai kusukuru kanufia le kusukuru uyute chaka afuayo kupua fia papele umuntu alipuisha kusukuru achukupo ineta yeku Ta upwe. Ale ya kusukuru. Takwabe kubasonja na yomu fia shuru. Fila kupanga fie. Wamuna kwa fia kalumendo fie. Kalumendo fie. Utunifu tu manumendo. Manumendo fie. Eko wae wa fia ti. Nyaka ke. So ito titu. Nupa fia na tutika asumena. Okay. Hawe. Uke ya kusukuru chiri fie uke. Nomba. Napo mune katato, yunga tata yu nyoyo mune kitu wala mbika pisa. Awe nebo yo, nebo ife awiso, nebo fie nefe nchile fuwaya. Uyunde kwa pia yiku skulu. Nolu pia luwali kumano luwa kuhira kuskulu wa chiona hapa mune kumu wa unu. Ndeta aeku, nda ukuweku. Eee, kuskulu kwe na aleya, ukupa kwe nata ukuwe.
Awe, nacha vivya kundansha limo alishiba, tumonefi ya kunu makuwa tufimona. Awe, limiwa wawa alishiba kwa ulubali mwetu olefu wa ilopo eva tewopo, inaishi ya kamuleke uyu. Ishi ya kamuleke no kumuleke. Numba te akumupo uyu? Eh, kwa kwa nga puje suku. Eh. Numba katusiteso, kabidi natu ureli ashi. Umuana. Numba, eh, awe, mulela ndafewo ino alingi lukia kusuku. Nga uwe mwini pali yuri ashi. Fiobe wa mwine, kai wa mwine olefua yoku. Wa mwine olefua yoku, pona usekelele oku upo. Isukulu ta ulefuani. Masumisha. Ndeba tifiobe. Dati nandeli. Ah, ina kwenye na mkuma wana kwandi. Mm-hmm. Ah, watataka wafiki hawa. Wafia waka kuruwa. Okay. Eee, wafia waka kuruwa. Ah, mdeishu wafia kulanda na vena. Okay. Tawashupi. Kairi mbana mayo baishu wafia kusababuka. We Story manja bede. Nani kila shavu wan. Wali manapo filipia kovati. Tuban tunatumania. Rochimbo chinesi. Rochishi lechine dia fikamo kamo. Akakaria. Mama nani? Nadi mu kila shavu. Nadi mu kula shavu. Sio nenda ndani fisa la denga na ini na pako kovati miron dobe re story ones. Nje ya shibiri amfikere mbera. Nomba never for nava. Ndavuro mumfesi na mbika. Aminwe. Mhm. Ukamba kumsara kato. Eh. Amano yenu wa yenyi. Nchiri ya mana kwa titi ya wapa isi. Yam. Nga mwariva ndaka ye. Nga diari po ya shi. Nini shita mwishira nako. Because awisa na ye na. Nefefi ya sara yorela ndafuna alikura. Sara. Ndakali. Mbapa, lorela, ndera. Apande mafuati mwili mtu wakubati, achitala, ero alero utabade mwipati. Nangwe wakubati mjumu mguru ule muimia, ero wamule kako. Bandefi ndusha kutimu. Ndimu kari,
Demokali. Wakali pasian, patu. Sila mana fio na kwe. Ile mwa njivele, kwa bati, ngaya sumina. Mwampe, ni salari ya nini. Etuwa njire kwa choo, ukae, aka ya sumina, ukae mutonsanya, uka mureti. Tafutu wala nsheni. Deti tekele ni kofi nani? Kwa kule kati. So, apa, imwa chile fwa kwa kisalari na ikwela. Na inina. Mwana? Atofu, pa mwamba. So, mfwa nile keni milo ndoro hili. Stori, nadiamu ipulishi. Na mwewa. Adiamu mpabuno sana. Adiamu mpabuno kwa wati. Efyo mfwa ino kupokuli wali chumani. Serious? I never named Bonnet for if you take up on Panga and the name Bonnet and Aqui Tin and name Bona. Land up with no one I want. Man, you are fearful. What's wrong with the men, Doc? Who is that? Who are you any of the Apollon from where you push around here? I won't go on the way when you won't go in Ganja, but in it. No, by the Nalai, if I share you, coffee or I'm going to go to the house. Where is my uncle? I don't know where my uncle is. Kawali Shiva. Okay. Yeah. Natiwe, pake es opokala ikana. Natiwe, ukukosa moyo wetapali. Iwo kukosa moko ya pesa. Pake es. Ebu eni luvuna Shiva ti eni. Echa fidwe. Wakule kafie. Wakule kafie. Ero tawishi oshe mbarfe. Ishiru. Ngakwali wa ishiru. Mwamba. If we never talk about a switch talk, open the treble munto, and then one of them are but when the fishing carrier land. Cashin is not stiff. Imwe na ine twa pali ba kadia ka kukatana so tufuira fa twalanda ida shidonse ya jonse wingeshi ba jonse wingeshi ba ngana kwa wati ndiye ine sara lyo refu aya kana chibwanga mbali tikeme poro no manka nka kuforeshi uti wa mfasha de jonse wingeshi ba so ari shwa kona fumia shi mafiti ari kwishi ba nari kweba de mwala ndo mpo ndiye ari ni agreement mpo. So in a salary, salary if we are in. If you share salary, there is no problem. Yeah. I've already prepared for you. Yeah. There is no M problem. Okay. She's yours. Well, no. She's mine. She's yours. She's yours. She's yours. Oh, no. What could I cafe? Cook one, one of the people.
Okay. Botero nshibenga senda. Dadiyene. No, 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 not here. Ya nani kane. Aba bambi basenda mabotero ya mosi. Amabotero ya mosi kutiba apa mpula kwa mpula. Not here shape mtu wanende kwe. No. Ila kara. So. Nupo ende kene mbotu kile kushobu. Mwamane. Asheleko. Echefo eka fesa. Kulinda asheleko eka. Asheleko eka. Asheleko eka. So the kene ndea mwane pantu. Mga ulea mbia ishe ripota. Mbibu sa kwa ta. What's the other bomb? What's the running Saturday night? Saturday, what are you going to do? Ah, I'm going to go to the show. I'm going to go to the show. Then you're going to go to the show. Sometimes I'm going to go to the show. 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 Okay, it's a show. Okay, so in a fear more accounting, they should take care of Kono. But I'm not zero one, and 0 2, and 0 shani. She didn't get it. I got it wrong. She didn't get it wrong. Not a good fish up for much. Tapova. Ninana could I eat a tea one day? Ninana could I eat the quava? Oh, no. Paddy, no, sure. You know, she's a woman in a window. You know, rest of all. Waseka kwa kukuseka na kutie sana wamanika kwa fi fidia wanono fi wanono fi wafudo wanono fi wafudo hile kwa fi nefi kana kwa ta fi asante fati niwa dadi shishiwe mini nishi chitike sapati. Oh, but in some way, they don't lose everything of one single is our answer. Can you move? The more we fly. Shaka paper shape of moon to me, you can understand you are dead. I will name you for. If you are the family which sticker. What you can come look at your movie over Iria, she didn't know. I'm going to go to the house. Funishi, who could have a good name by that? Number I read, we were the chili of a food depot. So go about the bank. I want to talk about a patient who wants to touch your chicken. Because on the way, nobody can be a person of one away. We shall for apple. Check up on the number of oil, no, cut them all. Come for a patient. Okay, but don't you say, okay. That's what I'm saying. Nikuno? I'm going to go. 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 I
Chami monapo. Nikusa, tuli monapo? Yeah, I'm quite on monapo. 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 I'm quite on Okay. Yeah. Oh my, so we must ask you. Not even when I know you don't want to ask. Yeah, we. But I never fresh fish, but Asha. Me some big lay up some. I will have a massage. Okay, not over Monica, Monica, wipe champions, yo. Aria Kumbalala, Yoga Yakusupo, Zobe Kusenga, and now they bring our teacher, the preacher of Bana, eating the same. Banana, Banana, Number, yes, but you don't grant it out of much more. Yes, no, we have to put up a fender and no, okay, but see, I think what is better than I think I should have taken the money. So, a Pacola and over here, but to Valanda. Ukocha, Malasha, Gramkunukuro, Boa. But again, look, surviving. No. Have you lost your mind? I'm surviving, the survivor. Have you lost your mind? No. What are you talking about? Tell me something else. Japana. Nenitan, that's it. Chile chuma te jandi inewe inewe antu minefe kukufuwa ina kubena wala no tebele wa chuma so are you joking or wala nbe pafe mabu kukufisha kwa wine no mimi chenge mwle nani nde joking ya mwle nani deishi no. I'm joking. You are dreaming. I'm telling you the truth. In Gabai, she was a boss for then she was down here. So, what was in Banana of Chilapani? A Banon Bapa, who tampered for Cocha, and I switched them on to my little tower now. Bolo is old, to us soon that. Duani. So, Mamma, bless the case I mind. Banan Babos of Chilapani. Mana, in between a person's town, no flash of Alisa, so. Nalapsang, Napsang, Croix. Let's hope we're joking and say, by the time we're going to go. Okay, Andy. Mwache! Come! Mwache! Yeah! Why? Mishpagam! Aseruka. Chavashan. Munch, when you love me. A very patient. Okay, you would think we should be a thing wrong. Because it's in. Too much. Munch. So, take this. So, you guys should work. Then, never flash.
Okay. So, now actually, okay. What kind of show are you going to do? How much is that way? No. I can't live now. I'm going to finish this step. Okay. Wajah Fedi mau ada sama kunci buat dia, wen sapato. Rambut Fedi ni pakai baju, akan sih dekam fua wen sapato wen mohon. Pakai Fedi nak lomba lomba nak tulah sya Fedi. Kali mau ada sih orang pakai baju, pakai tu teme kor tulah sya, ustaz sya ni, mukai, kena besa kama nasan. Wajah. Wajah terang pakai baju orang fashion kau ibu nomba, putih wangu fiannya, kau kaya dia bana apa? Bali inga flafine, bali sambili ya chapa mwa wale ya flafine nwa kusambigila. Tasha kwa tamano sana, so nga bavarika umushili ya, kutini bavuli na panula. So kituwa angufu ya nyako pokuwe wadi, kwa mkanya po kusambigila kwa hali. Shua hii. Yo, tuatasha mkwa ina alafu shukuli wa kufinisha mkwa nambawa ntumi mkwa hii. Mkwa hii. Tumutransha hii. Ya mkwa. Yao itakuli ubo wafia kwena, mkwa shana ina. Kwenye onde mo na lirote pa Friday pa Monday pe na mukampokele. Tuo tuo tuo. Yamkwa. Jesus mukwa. Yamkwa. Awe. Tuanzi alafu kanchi na wakafundisha kwa hizo mukutasha. Ona musoma. Omo na kufichitua. Namba. Naoni nanga hizo. Tukemba na sina maume. Kavieni. Ndeka na nokula panga. Shwari akakutumia na mpira. Haya mkwa dada, nabasha mkwa. Yo ifu kuna tuli wa mtende mkwa. Mwaise mkwa, mtende wa mai. Haya mkwa. Kwenye watu wenye rekumu kwa hi, rekumu kwa hi, kwenye chuo wa vitu la kumu, mpamoja na kwa sulu, achi ni wanaku. Rekumu kwa hi, wa Tasha. Rekumu kwa hi, mwana wa sulu, alipamuka lambi. Katuishi bani mkuu wa walundo wenye. Kwenye chuo chuo wa vitu la. Emu kwai, ati mungu apelo mukashano yuifumo, so mukashana alipa ukuru. Eto tuabeti na batata, chawe tuvete, tuse tuveshi vishi. Kwenye chuo ichikala. Emu kwai. Awe na toti la mukwai poku njishi vishi, kwenye mukwai naishiwa. Emu kwai. Emu kwai naishiwa, tiba alipa ukuru. Namba shishi befe disponsi, na vitu kwa wei lionze. Kai ifisha msangwe fiveta uli wakua tini family member. Ifisha msangwe fiveta uli wakua tini. Awe yu watata. Kabili. Ifutu reko nkifutu ishiwe. Numba, ifutu wa mishinti kafe mwewe ni huku chila tu wala shoka shoka, tu wala shoka shoka. Ngacha kwa wati, katu wale tu. Tuipa shuwa mwine. Ba Natasha. Ba Natasha. Ati, ncho tuwetile batata wala, tuwe matushuni nkishenga ewe ni wachi pechi, ulinacho. Efe fine, nyawame ni batata. Mbala kushishenga. Awa, wawu ingalande tishinga ni wevo. Nomba mbala kutiku wame kushisha shani. Wawu ingalande tishinga ni wevo. Nukusoni tati nyaba, nga tevo ati yo tevo. Ifo tuwewe tishinga, noti fefa kwa wati tuwe kushishenga. Tuwewe fine. Wewe kushenga ya wena, wabadi hapo. Mfuakono, mfuakono. Mtulele ndafeshu hili inono sana. Mbanga chakwe wati mfuwe chalavi. Kwa mbio kutalitana we mwana kasho wa wabashiani. Awa mwanji ni mwana. Mwanji weta shani. Mwanji weta shani.
If I do, I should let you have. Akana. Mutengo.